kwa sababu jamii imeundwa na taasisi, sawa? Ndio. Na taasisi nyingi kama mashuleni, makanisani, ni maeneo ambayo vijana wanaenda kujifunza maadili mbalimbali, ndio? Yeah. Lakini imekuwa kwamba kutokana na mapokeo ambayo pia wanaambiwa kwa mfano makanisani kwamba fanya mapenzi ni dhambi mbele za Mungu, sawa? Kwa hiyo sasa wanapokea yale mapokeo, wanajua kabisa kwamba kufanya mapenzi ni dhambi. Kwa hiyo hata kama ukitumia kondomu tayari umeshatenda ile dhambi, si ndio? Mm. Kwa hiyo na jamii nayo bado sasa kwamba haijaipokea sana hiyo kwamba hawa watoto katika umri huu mambo haya ya mapenzi hayawahusu watoto. Mm. Kwamba ni kwamba yanawahusu watu wazima. Huo ndo mtizamo wa jamii. Mm. Lakini ukisema kwamba mapenzi kwa watoto, bado jamii haijatoa ruhusa.